jambo moja nataka tukumbuke ni kwamba Yesu alisema hata kama kutakuwa na harusi, wakioa na wakioana atakuja. Kwa hivyo we can miss anything, lakini hatuta miss kuja kwa Yesu. Bwana ilinde sana. Hosea mawazo yako isiwe tu mahali pamoja, lakini pata amani ya kwamba hakuji siku ya leo. Lakini sisemi pia hakuji. Kwa hivyo lakini pata amani. Sijui nitafanya namna gani, lakini kwanza nimeokoka na nitazidi kuokoka. Mimi ukitaka kunikwaza, utanikwaza kwa sababu ya time. Tuko nyuma masaa matatu kulingana na ratiba yangu. Nilikuwa nimeapa kwa kijana ya kwamba wazazi wako wakikuchelewesha nitakuchapa faini fulani, msichana vile vile, lakini nimeshindwa na upendo wenu. Kwa hivyo hakuna hukumu yeyote na hakuna jambo lolote litakapoendelea, kwa sababu kijana wetu tumemsubiri, ni safari mrefu, safari mrefu mase, ni safari mrefu. Na kwa sababu tumealika uwepo wa Bwana, tunataka Bwana aongoze kila jambo. Na siku ya leo Hosea haujawahi kuiona. Mase, siku ya leo haujawahi kuiona. Siku ni wengi sana wamemiss siku kama ya leo. Ulipozaliwa ni wazazi wako pekee wanajua ni nani aliyefurahi. Wazazi pekee hao ndio mashahidi. Pia ukikufa, marafiki na majirani pekee ndio watajua nani analia, nani amekuja kushuhudia. Lakini siku ya harusi ni siku ya kipekee ambaye Bwana anapeana katika maisha ya mtu kushuhudia yeye ni wa dhamana, yeye ni wa maana, yeye ni mtu kabisa. Ni kwa sababu mase, simama kidogo. Najua wewe ni bibi harusi eh? Na usisimame kama umechoka eh? Aha. Nataka ugeuke tu kuanzia pale tu, ugeuke tu kama unazunguka, watazame hawa watu, watazame tu, na usiongee na mtu, watazame tu. Haya, usigeuke kabisa, geuka upande huu mwingine. Haya, unawaona? Unajua hawa watu wako na kazi zao. Unajua hawa watu they are so busy. Lakini wako hapa kwa sababu yako. Pigieni huyu msichana makofi. Bwana asifiwe. Kati. Hosea simama. Nataka kuanzia hapa, tazama hawa watu. Watazame katika macho yako. Watazame kabisa, geuka upande huu mwingine, watazame. Tazama nyuma yako, ona hawa watu wote. Wengine wako kule nje. Ni kwa sababu wewe ni mtu wa dhamana. Udhamana unatunzwa. Udhamana ni kitu cha maana. Utajiri wa kweli ni kujipanda kwa watu. Na hawa watu unaona ni kwa sababu ya Mungu. Mungu hatakuja kama Mungu atue kwako. Mungu atatumia mtu kwa ajili ya maisha yako. Na siku ya leo wewe ni wa dhamana. Pigieni huyu kijana wetu makofi. Mtaniruhusu ya kwamba nitakimbia. Na kama nitakimbia, kile ninaomba ni baraka. Lakini napata shida ya kwamba wachungaji wote wako hapa.
kama wewe ni mchungaji wa kanisa lile ambalo unalichunga. Ikataka tu usimame. Si upate huo mwingine wote. Kama wewe ni mchungaji. Jina la Bwana lipewe.